Naambia wenzangu ya kwamba mi najipanga kwenda Nairobi kwenda kufanya kazi mwanadada. Hii mwaka mimi namalizia Nairobi. Sasa kabla sijaenda Nairobi, wacha niende nione huyu B-boy kwanza. Sasa naweza sema nilipanga kwenda Nairobi bila kumwambia. B-boy, umeonja pombe kweli wewe? Kwani umelewa? Wewe, wapo unatoka leo. Na strong tuendelee vile imekuwa. Unaona huyu mwanaume? Naendelea. Kuelezea nini kwanza? Mimi naendelea. Sasa nielezee vile wewe huwa una siwaelewi nini inaendelea. Huyu anapiga bibi kila siku, amerusha mboga, anafukuza majirani. Anasema ati hapa ni headquarter majirani. Hata vile tuka hapa hatutaki. Na venye unamwona mimi kila siku ni pombe. Na pombe ni mbaya. B-boy. Yeah. Wanasema ukweli? Ah, huyu bibi anaenda. Tulia kwanza. Eti pombe. Pombe? Pombe na mimi na hii mboga inaingiliania. Wanasema mtu akunywa pombe unamtunia mboga kila siku. Mwenyewe hata hauna pesa za nini za kununua hapa hata nyama tu kuota. Pombe na mke haviingiani bana. Sasa iko hivi. Unaona wewe bibi? Unamuona vizuri? Unamuona si ndio huyu una strongi? Sijai uoga mwezi mzima hapa. Ati? Sijai uoga. Hauna akili ya kuenda kutafuta maji uoga. Hebu? Ati? Uko na mpango gani na huyu bibi? Ujai uoga. Nani alitafuta huyu bibi? Wacha hiyo kwanza. Hebu ni bro. Na kweli huyu. Sasa huyu ni bibi ama mkebe? Sasa venye unamuona hivi ajai uoga. Amelala hapa siku mbili peke yake. Hizo siku zingine. Na unamuona hivi? Kuranda randa tu. Na sadani ni news reporter. Sasa wacha bibi waka tueleze makosa. Akuelezea, hapa ni kwapi? Mimi ndo natangulia kuwaelezea. Alafu yeye pia atawaelezea baadaye. Hapa ni kwapi? Ama muende na yeye. Mnataka kuleta hapa sherehe. Okay, sawa. Mimi ndo natangulia. Wacha basi aingie kwa nyumba alafu wewe tuangie. Bona, uje na sadani hata nashindwa. Huyu lazima aende. Wacha maneno mengi, wacha tuongee kama wazee. Hata atoke mbele yangu naanza kuchapa. Sasa aingie ndani ya nyumba ya ndani. Na leo hautalala hapo. Atalala mambo mengi. Sijui. Na hata haujajenga jikoni. Sasa tuambie imekuwaje? Sasa huyo bibi mnaona. Kichwangu? Kichwangu. Na waeleza. Yeye mnaweza kubalia bibi kichwangu hapo. Ushai mgonga hivi ukakuta ni kichwangu. Naongea unaongea kwangu. Uko na mpango gani na bibi yangu? Si bibi yako ni bibi yako si wangu. Tumuelewe huyu jamaa. Bado kumbe. Baida. Sasa ona. Aelewa hata nyanya. Wacha sasa nimkukuza hapa ndani ndio mjue, amjue. Huyu jamaa ameelewa. Wacha sisi twende. Mambo yako angangane na vile jenga. Bye bye. Ataenda. Bye bye.